Kwa jina lako karimu, mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu, wa haki kuabudiwa. Tutimizie yatimu, ya kwetu makusudiwa. Tutimizie yatimu, ya kwetu makusudiwa. Ihuishe aliyatimu, izidi kusaidia. Wajane na mayatima, na wagonjwa vitandani. Wao aliyatim daima, umwaiki wathamini. Moyo wao wa huruma, awahifadhi manani. Rabbi Mola warahamu, ruzetu wenye kutoa. Nyoyo wape tabasamu, wazidi kukundukiwa. Na maisha ya lotamu, mema ya kufanikiwa. Na maisha ya lotamu, mema ya kufanikiwa. Ihuishe aliyatimu, izidi kusaidia. Wajane na mayatima, na wagonjwa vitandani. Wao aliyatim daima, uwaiki wathamini. Moyo wao wa huruma, awahifadhi manani. Watatulie magumu, uyanyoshe awe sawa. Afia zilotimamu, ya ilahi wapekua. Imani zao zidumu, wazidi kuongokewa. Imani zao zidumu, wazidi kuongokewa. Ihuishe aliyatimu, izidi kusaidia. Wajane na mayatima, na wagonjwa vitandani. Wao aliyatim daima, uwaiki wathamini. Moyo wao wa huruma, awahifadhi manani. Tiririri, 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 tirirara. Tamati tukihatimu, kuziomba zetu dua. Ya siratul mustaqimu, aipite sawa sawa. Shekhe letu na mwalimu, obo mpe amurua. Shekhe letu na mwalimu, obo mpe amurua. Ihuishe aliyatimu, izidi kusaidia. Wajane na mayatima, na wagonjwa vitandani. Wao aliyatim daima, uwaiki wathamini. Moyo wao wa huruma, awahifadhi manani. Ah, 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 ah.
mama kusaidi masikini wajane na mayatima na wagonjwa vitandani ili wapate uzima na wagonjwa vitandani ili wapate uzima. Jukumu ni jambo zito kutoa ameamulia, wafadhili walo nacho upewa akachukua, pia kile apewacho vile vile hukitoa, pia kile apewacho vile vile hukitoa. Nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yame ona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi akupe mafanikio, Rabi Mola takuwezi pepo iwe mashukio. Ni kijana maarufu tena mwenye jitihadi, kisha ni muaminifu kutekeleza ahadi. Mola mpe ukudufu kufanya mema zidi, Mola mpe ukudufu kufanya mema zidi. Hakuwa nyuma kabisa kwa yote alesimama, upande wa madarasa wana wapate kusoma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillahi wa ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa tulipo tuko sehemu ya Bamba, sehemu ambapo kwamba ni Kilifi County. Walilahi alhamdu tumeweza kufika sisi siku ya leo baada ya kupata amana kutoka kwa ndugu yetu mpenda kheri, ambaye kwamba kwa mapendeleo yake hakupenda kutajwa jina, na kwa mapendeleo yake hakupenda kutajwa hata sehemu ambapo kwamba yeye yupo. Lakini tumeweza kufikisha amana ya gari mnaoiona, na vile vile sitoshe chakula mnachokiona hapo mbele, ambapo kwamba chakula hichi ni cha watoto wanaosoma hapa, watoto ambao kwamba wanakuja kutoka sehemu za mbali. Bali taarifa niloipata leo, watu wameanza kufa sehemu hizi za huku kwa sababu ya ukame, kutokana na uhaba wa chakula. Watu hawana chakula, bali sitoshe na watu kwa kukosa maji. Vijiji ni vingi ambao kwamba watu wanao matatizo kama haya, ndio tumeweza kuleta maziwa na sukari na unga wa sima kwa ajili ya watoto wanaokuja kusoma madarasa hapa waweze kupikiwa uji. Ndugu yangu, Mwenyezi Mungu akubariki na Mwenyezi Mungu akuwekee katika mizani hasanati zako, na Mwenyezi Mungu akutengezee mambo yako, na hapa ulipotoa na hicho ulichokitoa Mwenyezi Mungu akutolee sababu upate kingi na kingi, innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Hapa niko na ustadhi wa madrasa, namkaribisha naye atupe mawili matatu. Karibu. Alhamdulillah alladhi hadana li hadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Salatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'du. Sisi hatuna budi ya kurekesha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye kwamba ametutunuku tunu hii ambayo kwamba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeturehemu nayo, na hatuna budi ya kurejesha shukrani hizi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha na kumshukuru yule ambaye kwamba ametutolea tunu hino ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, pale aliposema wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an yati ahadakumul maut. Allah Subhanahu wa Ta'ala amjalie yule ambaye kwamba ametoa riziki hii kwa watoto hawa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kupatia malipo yake ambayo kwamba ni malipo yenye na ubora, ni malipo ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo anayotarajia kwa mja wake wakati yuko katika ulimwengu huu. Sisi tunatoa shukrani hizi za dhati, kisha tunawaomba waliohudhuria wote kuandamana katika msafara huu, Mwenyezi Mungu
awajaze khairi, na insha Allah watakwenda kuyakuta malipo haya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hapa tatizo liliyoko ni hali mnayoona, waangalieni hawa watoto, njaa yawasumbua, na isitoshe jua ni kali, tumepishana na watu wanatembea masafa kwenda kutafuta maji, na isitoshe vile vile kwa ukali wa jua hili mnaloliona ambalo kwamba sisi tumesimama, ni kwamba kuna watoto hata viatu hawana na wanatembea hivyo hivyo. Hii yote inaonyesha kwamba watu wastahili kusaidiwa na watu wako kwenye dhiki. Kwa neema aliyokupa Mola wako, wakumbuke wenzako kwamba wamekosa neema uliopatiwa na Mola wako. Mwenyezi Mungu awabariki, na ndugu yetu Mwenyezi Mungu akupe nguvu, na Mwenyezi Mungu azidi kukuhifadhi ili uzidi kufanya mambo mazuri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina lako karimu, mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu, wa haki kuabudiwa. Tutimizie yatimu, ya kwetu makusudiwa. Tutimizie yatimu, ya kwetu makusudiwa. Ihuishe aliyatimu, izidi kusaidia. Wajane na mayatima, na wagonjwa vitandani, kwao aliyatim daima, umwaiki wathamini. Moyo wao wa huruma, awahifadhi manani. Rabbi Mola wa rahamu, ruzetu wenye kutoa, nyoyo wape tabasamu, wazidi kugundukiwa. Na maisha ya lotamu, mema ya kufanikiwa. Na maisha ya lotamu, mema ya kufanikiwa. Ihuishe aliyatimu, izidi kusaidia. Wajane na mayatima, na wagonjwa vitandani, kwao aliyatim daima, uwaiki wathamini. Moyo wao wa huruma, awahifadhi manani. Watatuli. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi wa baadhi. Kiwa tuko kwenye kijiji cha Mtulu, ambapo kwamba ni mpakani kati ya Kaloleni na Nabamba. Kwa hivyo tuko na wana kijiji mnaoona hapa, kiwa tuko pamoja na wao. Ikiwa hata kwa siku ya leo mzee wa mtaa pia anakuja sehemu kama hii, ameenda kuitwa hapo kwake, lakini tuko na mmoja kati ya wakaazi wa kijiji kama hichi, baada yetu sisi kujua idadi ya watu walioko hapa na changamoto walizonazo kwenye kujaza katika fomu yetu. Lakini tungependelea kujua haswa ni jambo gani ambalo kwamba wangependelea kwa haraka waweze kulipata, itakuwa tayari ni kuwapa wao mradi na maisha yao kuendelea kiusahali na uwepesi. Tumkaribisha ndugu yetu ajitambulishe ni nani, kisha na atuambie ni lipi wanalolitaka kwa upesi baada ya taufiki ya Mungu. Karibu. Mimi kwa majina kamili naitwa Rashid Mwanga Randu, mimi ni mkaji wa Mtulu. Tuko na uhaba wa maji. Kwa hivyo ningependelea wahisani kama wanaweza tukapata kama tangi ya lita 10,000 kwa haraka iwezekanavyo, ili kwamba tukipata wahisani wakituletea maji ama hata ile maji, tukipata hiyo tanki na tukijazua maji, tunaweza anza kujiendeleza sisi wenyewe kwa ajili ya kuuza kupata pato letu sisi, ili liweze kutusaidia katika eneo hili.
Shukran. Ni kwamba kwa sasa hivi tatizo kubwa lao ni maji, na kuchimba kisima ni takriban pana urefu sana kufika mpaka futi 200, lakini ni kwamba kwa hilo ikiwa ni zito, kiusahali wao wasema ya kwamba ipatikane tanki ya maji 10,000 liters kisha watiliwe na maji ili waweze kuuza kwa bei ya chini, ili wanakijiji waweze kupata maji kiwepesi, na faida watakaopata wataweza kujiendeleza katika kijiji chao. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Walillahi alhamdu, tuko na mzee wa mtaa tayari kashafika. Sasa tunamkaribisha na yeye atupe mawili matatu. Karibu. Asante sana ndugu zangu. Mimi kama mzee wa mtaa ninashukuru kwa sababu ya nyinyi Waislamu kututembelea kuja kutuangalia hili janga ambalo tunalo la ukami. Sisi tunahitaji msaada ambao nitusaidiwe kwa sababu janga hili limetuathiri vikali. Na kama ndugu zetu Waislamu mlivyotupitia mkaangalia shida hizi zetu ambazo tuko hapa, tunaomba tushikane mikono mzidi kutusaidia ili tupate nguvu za kutoka katika hili janga. Asante ni sana, hayo machache, Mungu atuzaidishie. Jina naitwa Karisa Katana, nikiwa ni mzee wa mtaa wa Mtulu Village. Asante sana, ni mzee wa mtaa. Namna alivyojieleza sina haja kueleza. Mwenyezi Mungu ambariki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.